Na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Na kabla ya kuondoka nilikuwa nimekuarifu kwamba ndani ya studio niko na Hassan Mugambi, mwanahabari wetu huyu ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu suala hili la migomo na utovu wa nidhamu shuleni. Na sasa basi nampatia usukani ili aweze kutueleza ni yapi ambayo Wizara ya Elimu inafikiana ili kuweza kutatua mizozo hii. Na pia Hassan, hebu tueleze kufikia sasa ni shule ngapi ambazo zimeathirika na migomo hii, manake tunarifiwa kwamba kufikia hii leo idadi hiyo itakuwa imeongezeka, na pengine mbali na kule Nyanza kuna maeneo mengine ambayo pia yameathirika mbali na kule Kwale ambako Niki alikuwa ametudokezea hapo awali. Na Mwanahamisi, inaonekana kwamba ni wimbi ambao unaendelea kusomba baadhi ya shule katika taifa hili, ikizingatiwa kwamba hii leo pia tumeona shule nyinginezo ambazo sio tu za eneo la Nyanza kama ilivyokuwa katika eneo la wikendi. Na sasa tumeona kwamba Kathera Boys katika county ya Meru pia imeweza kushiriki katika utovu wa nidhamu kama huu, bweni likateketezwa na wanafunzi wakaelezwa waende nyumbani. Hapo jana pia vile vile kabisa kuna wanafunzi sita ambao hii leo wanafikia mahakamani wa shule ya Dr. Kiano katika kaunti ya Murang'a, ambao vile vile pia kabisa wanashukiwa kuwa wenye kuchoma bweni moja katika shule hiyo. Na baadhi ya shule ambazo pia zimeweza kuongezeka katika orodha hii ni pamoja na Nyamunge Girls katika kaunti ya Siaya, Unjiko katika kaunti ya Kisumu, na Orio katika kaunti ya Homa Bay. Vile vile kabisa kuna shule karibu na Orio katika kaunti ya Homa Bay inajulikana kama Kandiege, pia vile vile kabisa imeweza kuwa yenye kufungwa kufuatia taharuki hizi ambazo zinajiri huku shule zikiendelea kuteketezwa. Mpaka kufika sasa uchunguzi bado haujabainisha iwapo ni wanafunzi ama wanachochewa kufanya kile ambacho wanaweza kufanya, ikizingatiwa kwamba pia vile vile kabisa DCI ama idara ya upelelezi wa jinai pia vile vile kabisa iliweza kusema kwamba watakuwa wenye kuchunguza, na iwapo wanafunzi watapata kupatikana na makosa, basi watakuwa wenye kuwa wanajibebea msalaba wao mwenyewe siku za usoni. Kwa sasa kile ambacho kinaendelea, Mwanahamisi, ni kwamba kuna mkutano wa ngazi za juu katika Wizara ya Elimu ambao mwenyekiti wake ni Amina Mohamed, ambaye ndiye waziri katika wizara hii, akijaribu kuangazia tu ni upi mwafaka ambao utatokana na swala zima la shule mbalimbali kuendelea kuteketea na kufungwa katika taifa hili. Kumbuka kwamba kuna ripoti ambayo bado haijatekelezwa ambayo ilikuwa imetengenezwa ama imeandikwa wakati Matiang'i alipokuwa waziri wa elimu, na ripoti hiyo ndio kiini kikubwa cha mkutano huo. Inaweza kujadiliwa waone ni vipi ambavyo watakuwa wenye kutekeleza, Mwanahamisi. Na asante sana mwanahabari wetu huyu Hassan Mugambi, ameweza kutuchambulia kwa kina tu kuhusiana na shule hizo na mikakati ambayo kwa sasa inaendelea ili kuweza kutatua tatizo hilo. Basi ndani ya studio pia alikuwa nimekueleza niko na Dr. Emmanuel Manyasa, ambaye ni meneja wa shirika la Uwezo linafanya utafiti. Bila shaka kwa sasa na hakika mnakuwa mko katika harakati za kufanya utafiti kujua kiini haswa cha matatizo hichi ni kipi na pengine suluhu yake. Tunarifia kwamba Waziri wa Elimu Balozi Amina yuko na maafisa wengine wameketi, wanaweza kujaribu kutafuta suluhu. Wewe kwa mtazamo wako, daktari, unadhani suluhu ni ipi kwa kuweza kutatua tatizo hili la migomo na nidhamu shuleni? Kama nilivyoeleza hapo mbeleni, kuna matatizo mengi na kila tatizo lina suluhisho yake. Ya kwanza, upande wa wanafunzi kukosa nidhamu, na kubaliana 100% na DCI kwamba wawajibike kama wanafunzi binafsi. Wakati wameshiriki migomo ambayo haina sababu yoyote, wameshiriki kuharibu mali za shule. Tuelewe kwamba kuna hata wale ambao wanaharibu maisha ya wenzao. Tunavyozungumza kwa sasa, taifa hili limepoteza wanafunzi wengi kupitia mioto ya shuleni ambayo imeanzishwa na wanafunzi wenzao. Kwa hivyo mimi namuunga DCI mkono kwamba adhabu kali ichukuliwe dhidi ya wale wanafunzi ambao wamepanga na kutekeleza hii migomo. Pili, tuende zaidi ya wanafunzi, tuangalie kwenye hizo jamii, maana migomo baadhi yake inachochewa kutoka nje ya shule na wana jamii hapo. Wachunguzwe, wapatwe, waadhibiwe. Tatu, tuangalie usimamizi wa shule, ambapo ikiwa tutapata kuna tatizo kwenye usimamizi wa shule, maana kuna viongozi wa shule ambao hata wao wanachochea migomo, aidha kwa matendo yao ama kwa kutotimiza
majukumu yao ipasavyo, tuwaondoe, na kama kuna hatia yeyote ambayo inahusiana na uvunjaji sheria, waadhibiwe bado. Tukimaliza hivyo, turudi tuangalie jamii yetu kama Wakenya. Sisi kama Wakenya, na kwanza wazazi ambao labda mara nyingi ndio wanalia sana wakisema watoto wao wamedhulumiwa, wametekeleza majukumu yao ya kuwalea watoto? Maana inasemwa asiyefunza na mama yake atafunza na ulimwengu. Kama mzazi umeshindwa kumfunza mwanao, kubaliana kwamba serikali imfunze. Maana anapoacha kuwa mtoto wako anakuwa mwananchi wa Kenya. Sasa itabidi sasa taifa la Kenya lichukue jukumu. Sasa kwa kauli hiyo, ina maana kwamba unakubaliana na hii hatua ya DCI ya kusema kwamba makosa ya wanafunzi yaorodheshwe ili yaweze kutumika baadaye katika siku za usoni? Yaorodheshwe na yasiorodheshwe tu kwa kuorodhesha. Hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa kwa sasa zichukuliwe. Na zile ambazo tunaona hatutaki, labda wameshiriki makosa lakini si makubwa sana, bado yaonyeshwe kwamba huyu mtu ambaye atakuja kuwa mwanamume ama ambaye atakuja kuwa mwanamke kwenye jamii hii ana mienendo hii. Ndio maana hata kwenye wakati unamaliza shule unapewa school leaving certificate, na walimu wa shule wanasema huyu alipokuwa hapa shuleni alikuwa mwanasporti, alikuwa kushiriki kwenye vilabu, alikuwa na tabia hii, alikuwa na tabia ile ingine. Tunachofanya ni kwamba sasa tunafanya ile kwa Kiingereza ni escalate ile leaving certificate ya shuleni iende kwenye mifumo ya sheria sasa. Kuna wengine wana maoni tofauti, wanasema kuorodhesha makosa ya wanafunzi pengine kutaweza kuzidisha rekodi za uhalifu. Kuna wale ambao hawajali, wameamua liwalo na liwe. Je, pengine manake kuna wengine wanasema mtoto kizoea kumchapa kila siku atajuazi, mimi nitafanya makosa nitachapa mambo yatakwisha. Mwingine anasema nikifanya hivyo atakwenda ataweka rekodi yangu, mimi sijali nitakuwa. Mimi nilisoma kitu inaitwa theory of crime kwenye economics ambayo nilifunzwa mimi. Kwa theory of crime inasema kwamba ikiwa mhalifu amefanya uhalifu na amefikia kiwango fulani ambacho adhabu yake ndio kubwa zaidi, huyo mhalifu ataendelea kufanya uhalifu sababu said in English ukinikubalia, maximizing returns to crime subject to punishment. Yeah? So kama huyu mwanafunzi ni yule ambaye amefanya makosa ikafika kiwango cha yeye kuamini kwamba liwe liwalo, serikali ina uwezo wa kumshughulikia yeye. Tuko na nafasi ya watu ambao wamesema wataishi kwa uhalifu. Kweli? Yeah. Tunayo nafasi hiyo. Pia kuna maoni mengine, wengine wanasema kuna shuleni pengine mwalimu anakuwa hampendi mwanafunzi fulani. Itakuwa hii ni nafasi walimu wamepata ya kuweza kuwa victimize wanafunzi. Hatujasema walimu ndio wataenda kutoa ripoti kwa DCI alafu DCI itachukua ripoti yao. Lazima mwalimu atakwenda ataandika niniyo taarifa kumetokea kitu fulani. Ndio mwalimu ataandika taarifa. Na by the way, watu wanakumbana na mambo ya kukua victimized kila siku maishani. Hata kazini wakati umeajiriwa kuna watu watataka kukuvictimize. Lazima tuseme hivi kwamba hatuambii DCI nenda shuleni ukawaambie walimu wakwambie atupendi huyu atupendi yule. DCI wana vifaa, wana ujuzi wa kufanya uchunguzi. Wachunguze. Lakini ukiangalia, ndio maana nimesema wachunguze mpaka na wanajamii. Kubaliana na mimi kwamba kuna wakati mwingine kuna mtu amefungwa na kosa sio lake, lakini yamefungwa. Ni kweli, lakini sasa hapa tukiwa tutachukua wanafunzi, pengine huu ni mwanafunzi ambaye hana makosa, lakini kutokana na sababu moja au nyingine na yeye amekwenda akajipata kwamba ameingia katika ule mtego. Huoni kwamba atakuwa tunaharibia wengine maisha? Nikurudishie swali lako. Naam. Mbona hatujafunga jela? Kwa kusema kuna watu wamefungwa bila makosa, kwa hivyo tuondoe jela. Jela zipo kwa sababu wengi wa wale ambao wako pale ndani walifaa kuwa pale. Makosa huenda ikatokea mtu fulani ambaye hana hatia akajikuta ndani. Ni imani yangu kwamba watakaotekeleza kazi hii watawajibika kuhakikisha kwamba hawaorodheshi tu wanafunzi. Kwa hivyo tuishi kwa imani wanaorodhesha mwanafunzi ambaye mimi nilienda shule na wanafunzi. Na naweza nikakueleza baadhi yao wako hapa mjini na ni magaidi sasa. Na walifukuzwa shuleni tukiwa wanafunzi. Lakini hawakuorodheshwa. Na kwa sasa leo hii ni magaidi. Mmoja aliuliwa na polisi miaka 3 iliyopita kama wameenda kuvamia benki kunyakua mali ambayo si yao.
alianza huu tundu akiwa shuleni. Yeah. Na aliuendeleza mpaka akaja akawa ameingia kwenye serikali akaajiriwa kama mwanajeshi, baadaye alitoka serikalini sababu ya kwenda wizi wa mabavu akiwa mwanajeshi. Na mimi na tuseme itakuwa kwamba tumejaribu mbinu zote zingine zikashindikana mpaka tunakwenda kutaka kumwekea mwanafunzi karatasi hii iwe itamharibia maisha. Kuna vituo vya kurekebisha tabia. Kuna wanafunzi ambao pengine wameshinda hata nyumbani kwao. Mm. Wanapelekwa katika vituo vya kurekebisha tabia. Kwa nini isingekuwa kwamba mwanafunzi huu pengine amepatikana na makosa haya akapelekwa pale, baada ya pale ameshindikana pengine ametoroka, ndio ikaenda ikafika huko. Wakati huu tunavyozungumza mara nyingi tulikuwa tukisema waje tuwarekebishe watoto. Mm-hmm. Kuna wazazi walizika watoto kutoka Moi Girls. Kuna wazazi walizika watoto kutoka Changuli. Kuna wazazi walizika watoto kutoka St. Kizito. Hebu fikiria kama mtoto wa mwingine atachoma wako umzike. Alafu tuseme huyu mtoto labda hiyo makosa haikuwa makubwa, tunafaa tumrekebishe. Kunayo wazazi wameshindwa kuwajibika. Nimesema hiyo mwanzo. Mm-hmm. Kuhakikisha kwamba wana wakati wa kuwalea watoto. Wazazi wengi wanatafuta tu pesa, hawalei watoto. Mm. Sasa watoto wanajilea wenyewe na TV na mambo mengine. Wazazi wameshashindwa. Shuleni tumeweka sheria na hizo sheria tumezivunja. Wazazi wengine kama sasa hivi, hii mioto ya shuleni ambayo tunasema mara nyingi inahusiana na mitihani, ndio maana mimi nataka DCI yahusike. Maana kuna uwezekano kwamba kuna cartels ambazo zilikuwa zinauza mitihani huku nje. Mm-hmm. Wanajaribu kutumia wanafunzi kuhakikisha kwamba ile zile masharti ambazo serikali imeweka ya kuzuia wizi wa mitihani ilegezwe. Nataka DCI ihusike, maana wana uwezo wa kuchunguza mioto hii. Wakaanza shuleni, wakaenda kwenye jamii na wakaenda hata zaidi ya jamii kujua kama kuna watu wanauzia wanafunzi madawa ya kulevya. Kuna watu wanauza mitihani shuleni ambao wanajaribu kusabotage jitihada za serikali. Wote kabisa waadhibiwe. Hatutaona mioto shuleni. Mm-hmm. Kuna network kubwa. Okay, nataka utupatie kauli moja tu kwa mwanafunzi ambaye pengine yuko saizi anakutizama. Ungependa kumpatia ushauri gani ili asiweze kujikuta katika utata huu? Namwambia hivi, hata sisi tulikuwa watoto na wanafunzi na tuliwajibikia maisha yetu wakati huo. Ndio maana tuko mahali tupo. Mm. Awajibike maisha yake, asiende shuleni kuasha mioto. Akiasha mioto itamfuata hiyo mioto maisha. Sheria itamkamata. Yeah. Na asante sana Dr. Emmanuel Manyasa, mtazamaji huu amekuwa mgeni wetu hii leo ambaye ameweza kutuchanganulia mawili matatu kuhusiana na swala hili la utovu wa nidhamu shuleni na pia migomo na visa vya kuchoma mabweni. Kwa sasa basi tutamalizia kwa hapa. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi, kwa niaba wenzangu wote waliofanikisha matangazo haya ya Kiswahili nasema shukrani sana. Tukutane tena kwenye Citizen.